Napenda kuambia kama tuna challenge ambayo inaendelea ambayo tutafanya kwenye kwenye wimbo huu. Nafikiri kuna watu wametuma video wasichana wakaka wametuma video wakiimba salamu. Unajua imeimbwa na vijana watatu. Na kama imeimbwa na vijana watatu, so tunakuomba ndugu ambaye ananitizama au ananisikiliza, unaweza kukamata nafasi ile ambayo unajisikia sema nikiimba hii nafasi itakuwa maybe nitakaa vizuri sana. So tunakuomba, please tunakuomba, hii ni challenge. Tunapenda tufanye kama tulivyofanya kwenye imela na tukapata mshindi na mshindi akapata zawadi yake. Massive Entertainment kazi yake ni ya kukuletea tu kile ambacho wewe labda kinaweza kikakufanya wewe ku get involved kwa kazi ya wasanii na kujua zaidi sana kuhusu wasanii, kuhusu mambo ya entertainment kama tunavyoitwa Massive Entertainment. Please tunawaomba kwa sababu challenge ndio inafunguliwa, baada ya siku tatu tutakwenda kufunga. So unaweza kufanyaje kwa kusema video yako, unaweza kama unahitaji beats tunakutumia beats. So labda nielezee hili kwa wale ambao wanaimba na wimbo kwa pamoja. Please, zile video mara mingi nikizipata huwa tukijaribu kufanya uchunguzi huwa tuzichukui, tunazichukua tuna, okay, unatuma, lakini atuziingize kwenye ile challenge kwa sababu unajua unafuata gisa anaimba tukusikie sauti yako. So tunafanya hivi, unalomba beat au unaweza ukaimba kama akapela, tuseme kama akapela, unalomba beat na kutumia, au unaweza ukaomba wahusika ambao umeona wameimba kwenye wimbo huu watakutumia, wakikutumia unaweza ukaimba ukamtumia. Massive Entertainment itakuwa itapata video yako, tutaikagua, tutasikia kama imeturidhisha, nayo itaingia kwenye challenge. Kwenye hii tutakuwa tena na zawadi kama tulivyotoa zawadi ya kwanza, ya sasa hivi itakuwa ya juu zaidi kuzidi ambayo tumetoa. Asante sana kwa wale ambao wamenitizama kuchukua muda wao kunisikiliza. Tunawakaribisha kwenye challenge yetu ya salama ambayo imeimbwa na vijana hawa watatu kutoka Marekani. Atanipandisha juu ya meza, hadui wache.